Karibu tena katika kipindi cha Wajibika Salimika na shukran kwa kuendelea kutunga mkono kwa kuchangia vipindi vyetu. Ni matumaini yetu kwamba mazungumzo yetu yanaleta natija na mabadiliko ya maana katika kanda hii wakati huu tunapoendelea kukabiliwa na changamoto kutoka makundi yenye misimamo mikali na janga hili la COVID-19. Hujambo, mimi naitwa Warda Ahmed. Kufikia sasa tumezungumzia changamoto zinazoletwa na janga la COVID-19 kwa familia zetu na vipi janga hili limekuwa chanzo kwa makundi yenye misimamo mikali kuwashawishi vijana kujiunga au kuunga mkono ajenda zao. Tumesikia kutoka kwa viongozi wa dini, wataalamu, viongozi katika serikali, wasomi tajika na hata vijana wenzangu kuhusu mbinu mbalimbali zinazotumiwa na makundi yenye misimamo mikali kututeka akili wakati wa janga hili na nini tunapaswa kufanya ili epuka kuwa walengo wa habari za kupotosha kutoka kwa makundi hayo. Katika kipindi kilichopita tulizungumza na Joseph Nazareth ambaye ni kijana mwenzetu kutoka eneo bunge la Kisauni. Nazareth alitusaidia kufahamu mbinu mbalimbali za kuwezesha vijana ambazo zitasaidia vijana wengi dhidi ya kujiunga na makundi haramu na hata ya uhalifu. Pia alieleza mtizamo wa vijana kuhusu njia wanazoona ni bora zaidi kutumika katika kuwahifadhi ama kuwapokea tena vijana ambao walikuwa wamejiunga na makundi hayo na kuwarudisha tena katika jamii zetu. Katika kipindi cha leo tutaangazia mifumo inayotumiwa na makundi yenye misimamo mikali katika kanda hii yetu ya Pwani na vipi tunaweza kukabiliana na mifumo hiyo. Atakayetusaidia na mada ya leo ni Jamal Abdul Nasir ambaye ni kijana kutoka kaunti ya Mombasa. Kama kawaida baadaye tutafungua laini za simu za studio ili kupatia nafasi ya kupiga simu au kuuliza maswali ambayo yatajibiwa moja kwa moja hewani katika awamu ya pili ya kipindi hiki na mgeni wetu ambaye atakuwa ni Ali Salim kutoka kaunti ya Kilifi. Tunatoa shukrani kwa wale wote ambao wamekuwa wakipiga simu wakiwa na maoni na mapendekezo kuhusu mada ambazo tumekuwa tukizijadili katika kipindi hiki. Ni kupitia mazungumzo hayo ambapo tunaweza kuimarisha jamii zetu na kuziweka salama kwa ajili yetu na familia zetu. Tafadhali jisikie huru kutupigia tena simu au kututumia ujumbe mfupi au hata WhatsApp kupitia nambari za studio ambazo ni 0721108666, 0721108666 au 0733396669, 0733396669. Kumbuka pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa kijamii ukitumia hashtag Wajibika Salimika. Kwa wale ambao hawangependa kusikika hewani, munaweza kutupigia simu au kututumia ujumbe mfupi kupitia nambari 0732032739, 0732032739. Shukran kwa kuendelea kutuunga mkono na tafadhali usisahau kutupigia simu tena. Kipindi ni Wajibika Salimika. Kama nilivyokuahidi awali, Jamal yuko tayari kuzungumza nasi kuhusu mbinu za makundi yenye misimamo mikali zinazochipuka katika kanda hii yetu na vipi tunaweza kukabiliana nazo. Lakini kabla ya hapo, tusikize maoni kutoka wanajamii kuhusu swala hilo. Watu wenyewe wanatekana wawe wako kitu kimoja, yani one unit kwa pamoja. Kwa pamoja vijana wawe wanapashwa kazi za kueleweka ama msaada fulani ama pesa fulani, hii kikundi mtajiendelea. Yani kama vile kikundi watu 10, serikali inamua inawapa pesa hii. Wananchi wajaribu kushirikiana na serikali, wakiona ni watu ambao hawaeleweki wajaribu kupiga ripoti. Kwa sababu gani? Hiyo inachangia uhalifu kama hawajapiga ripoti. Kama sisi vijana tunapoona makundi ambayo yaseleweka ambayo inataka kutushawishi sisi wenyewe, inabidi tukatae, kwa sababu sio tukaingizwa katika mitego ambayo sio faa. Na sisi tunatakana tuwe tuko busy kwa ajili ya kazi zetu, tuwe tunafanya, ndio hatutapatikana na vikundi vibaya. Serikali inafaa ifungue viwanda vya kusaidia hawa vijana na wakaji wa kule, kwa hawa vijana waweze kujiendeleza kama vile huko. Kwa kuna ile selection ya armed forces, ya polisi, anti-stock theft, wale game rangers, unaona, wapewe opportunities, then hatutapoteza wale vijana. Lakini wakiacha wale vijana wazurure zurure wakati wakubwa wao wanazunguka kikule hizo pesa. Makundi yenye misimamo
serikali yako thabiti na mara nyingi hubadilisha mbinu ili kututeka mawazo hasa wakati kama huu wa majanga. Hili sasa linatuhitaji kuwa makini zaidi, pia tunapaswa kujihusisha na kuwezeshwa ili kuepuka habari za uongo zinazosambazwa na makundi hayo. Bwana Jamal, pengine njia gani ni bora zaidi ya kukabiliana na habari za uongo kutoka kwa makundi hayo hasa zinazosambazwa katika kanda hii yetu ya pwani? Naam, asalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukran kwa kunikaribisha katika studio leo hii. Njia pekee ya kufanya ni serikali kwanza kuwajibika na kwa haya makundi kwa tokomeza kwa uhakika kwa tokomeza haya makundi njia zao zote, hususan sawa utegemeo lao wao ni wanafunzi. Sababu je, wanafunzi akili zetu bado ni ndogo, sawa kitupata pale wanatushawishi na tunashawishika haraka. Mm-hmm. Shukran sana bwana Jamal. Tunatakiwa kuwa macho zaidi, la sivyo tutapoteza kizazi chetu kufuatia habari hizo za uongo kutoka kwa makundi hayo. Tukiendelea na mahojiano yetu, na pengine kwa mtazamo wako, ni mbinu gani mpya zinatumiwa na makundi hayo yenye misimamo mikali katika kanda hii yetu ya pwani hasa wakati ambapo kuna hili janga la corona? Sema kweli, hili janga lilioleta athari kubwa sababu ajira nyingi zimepotea kwa vijana. Sasa kama mimi kijana nikishawishiwa na shilingi 10,000 nikipata sahihi, ni pesa nyingi sana kwangu. Sasa natumia muda huu, hakuna mashule, hakuna kitu chochote, ajira nyingi zimefungwa hususan tamile ya lockdown. Ajira nyingi ilikuwa zimekatishwa za wenye kufanya kujaza magari pale kama mwembe tayari. Sasa sanja nyingi zilifungwa sababu hizi makundi yenye misimamo mikali alishawishi watu sana muda huo. Sasa kufanya ni hiyo, serikali shuke chini na ijaribu kuwashika wale vijana hususan moja kwa moja, si kutumia ma agent ama wanasiasa au machifu wao, moja kwa moja kama ni sub county admin afuate wale vijana, kae nao chini na sio kuwatisha vijana. Na labda kwa nini mbinu hizo zinabadilika kila wakati, na pengine tunatumia njia gani kuwaepusha vijana na vishawishi vya makundi haya? So wajua dadangu Warda, kila kukicha mambo yanabadilika. Kila mwaka kuna teknolojia mpya zinakuja. Mm. Sasa kama vile serikali inafuata mbinu mpya kwa ushawishi watu kutoka kwenye makundi na wale magaidi, wale madalali wa makundi ya kigaidi, pia wanapata mbinu mpya za kushawishi watu waingie kwenye makundi yao. Vijana wengi wanashawishika kwenda kujiunga na makundi kama kubakia. Kwa sababu kiangalia makundi yanatoa pesa vizuri sana kwa vijana. Utaona wale maajenti wanatumia pesa kushawishi mpaka ujiunge nao. Na serikali yetu pia inafanya vijana wanajiunga sababu gani? Hawathamini vijana serikali. Na pengine vijana wana jukumu gani katika kupambana na habari za uongo kutoka kwa makundi hayo? Mimi kama kijana, jambo la kwanza tufasisi tuyapinge haya makundi, kwa sababu mtu akwambia ati makundi ya kijihad na makundi ya kidini, wanatumia sana neno la dini. Na ukienda kule upijanii dini, unapigania kitu kingine. Na dini haisemi kwa tunakapigana na mwenzako. So ni sisi vijana tuelimishane sisi kwa sisi ili tuepuke haya makundi mabaya. Na pengine kuna mahali kokote vijana wameweza kuja pamoja na kushinda vishawishi vya makundi hayo? Pengine katika hasa katika kanda yetu ya pwani, pengine labda kaunti ya Kilifi, Lamu ama hapa Mombasa. Pengine kuna mfano, labda kuna organization ya vijana ama nini wamekuja pamoja wakaja na mbinu ya kushinda zile vishawishi, ama labda wamefungua miradi fulani. Kama hili bunge la vijana la Mombasa, Mombasa Youth Assembly, limejaribu kutoa vijana maskani kwa kujiunga na ile bunge lao. Ikiwa mimi pia ni mmoja wao, alikuwa ninakaa maskani sana na wao tu. Na pale ingekuwa na ushawishi mkubwa mimi kujiunga katika haya makundi, lakini kwa mbinu za Mombasa Youth Assembly za kunileta karibu, kufanya ile youth baraza, zinaelimisha vijana zaidi na kufanya kijana ajitafutie kuliko kungojea kupewa na makundi mabaya haya. Na vipi vijana wetu wanaweza kushirikiana na mashirika ya usalama na viongozi wa jamii kukabiliana na makundi yenye misimamo mikali katika kanda hii yetu ya pwani? Hilo ni swali zuri sana. Kusema ukweli, vijana hatuwezi kushirikiana na haya makundi na hivi vitengo vya kiserikali hususan, sababu moja, wale hawatuthamini sisi kama vijana, hawatupi heshima yetu kama kijana. Sababu ukiona sasa hivi polisi akikushika anaona kama huyu, hii ni kitega uchumi changu, bali huyu si mwananchi wangu. Sasa hiyo kitu inanitamia sira kama kijana nizidi kukaa mbali na polisi, japokuwa serikali inasema ni wajibu wa sahihi kushirikiana, kama wanasema kizungu ni ile si police force kama zamani, sasa ni police service. Lakini bado hiyo service imekuwa tu kwa bracket ama imefunikwa tu na nguo, lakini bado ni police force. Yaani hatuwezi kushirikiana nao hata kwa nini? Labda serikali ya juu zitotoke chini kwenda juu, sisi tutoke juu kwenda chini. Sababu sasa hiyo kishikwa tu nimepewa order na mkubwa juu. Msako wa kila wa urongo, vijana wanaumizwa, sasa kuna kimwenzako anafanywa vile, mimi napata ushawishi afadhali nitoke niende kule kuliko nikae hapa hapa nikiona nikidhalilika sina kitu.
Na tumeweza kufanya katika hicho kipindi chetu cha Wajibika Salimika, tumeweza kuwahoji maafisa wa usalama, na wengi wamesema kwamba nyinyi vijana kama mnawaogopa. So wameinsist ama wameshinikiza kwamba lazima kuwe na ushirikiano bora baina yenu. Pengine ungezungumzia vipi ushirikiano, vipi mtauimarisha? Kweli wewe unavyosema kwamba mfano kama hivyo polisi wanatumia force, yani wanawanyanyasa, wanawaharasi. Hasa pengine vipi, yani kama vijana mna mawazo gani ya kuhakikisha hili halifanyiki bali kuna ushirikiano ambao utadumu na utasaidia katika kukabiliana na haya makundi haramu? Kusema hapo ni wawache kutupuza sisi kama vijana, alafu wajenge uaminifu na sisi vijana. Lengine kama kijana mimi nitaenda kutoa salamu kwa polisi, lakini baadaye litanigeukia mimi. Nianze kufuatwa na wale vijana ambao ni wahuni, waniattack, wanafanya nini, sababu yani yule polisi ashafuatwa na yule kijana kahongwa akasema ukweli. Sasa narudi tena kusema ni kuna ushirikiano baina ya vijana na vitengo vya usalama ambao utakuwa ni kama undugu. Yaani mimi ni mheshimu yeye na polisi anishimi mimi kama raia wake. Kio hainezi kunishimu kama mfanyikazi bosi wake kwa sababu polisi ananilinda mimi. Na labda wewe kama kijana pengine unaona nini inawafanya vijana kuwa walengwa zaidi wa habari za uongo kutoka kwa makundi hayo? Na pengine unaona ni njia gani bora kukabiliana na makundi yenye misimamo mikali katika jamii zetu? Okay, kupande huo naweza kusema kwanza moja ni serikali ibuni sheria ya huko mashuleni kwetu. Kutoka shule ya msingi, sekondari, paka vyuo vikuu. Na kumbuka karibuni kuna tafiti ulifanywa kiambua 90% na wanaojiunga kwenye makundi ya kigaidi ni watu wanaotoka chuo vikuu. Si tena wale ambao hawana elimu. So nataka wale ambao wana elimu zaidi ndio waende kujiunge nao. So wangetengeza mbinu ya kule shuleni kukaona kama program ya watu kuelimishwa kuhusu haya makundi kwa si mazuri, ndio kidogo ingefunguza hii mambo ya watu kwenda kujiunga na haya makundi mabaya, makundi ya kigaidi ama kuona katika huu mlengo wa misimamo mikali. Na vipi wale vijana ambao walikuwa wamejiunga na makundi yenye misimamo mikali wanaweza kusaidiwa kurudi katika familia zao na kukubalika tena? Wani wale returnees ambao sasa wameamua kuja zao. Hiyo sapo ni serikali nao pia watumie pesa warejeshe wale vijana katika mwongozo mwema, kwa sababu hakuna mtu ambaye ni mbaya duniani. Hata kama nitakuwa leo ni mbaya, lakini kija nikipata njia mtu ama mtu anilipa elimu ya kunielimisha nitanyooka. So serikali iamue igaramike kuelimisha wale vijana na iwape miradi ya maana, si ati mradi wanaoamua wao kama kila siku car wash nini, miradi ni yale kwa yale. Wamsikize yule kijana anahitaji nini na wapate kumwili kwanza kabla kumpa mradi wamuelimishe. Sasa sawa, elimu ndio ilitupotea katika masingi yetu ya jamii. Na kwa nini vijana wengi ambao wamekuwa wanachama wa makundi yenye misimamo mikali wanaogopa msamaha wa serikali ili kujisalimisha? Tunaona serikali ilitoa ile amnesty. Ukija wewe ukijitokeza utasamehewa, lakini vijana wengi wanaogopa ule msamaha. Sasa unajua ule msamaha walisema kweli kuna hicho kitu, lakini hawajakuwa wazi kama ni utasamehewa. Tulisikia Mombasa kuna wengine walisamehewa baada ya muda wakapotea hao watu. Na wengine walisamehewa ukweli wako paka sasa hivi mitaani. Sasa serikali ndio ilikuwa ishikile mkazo kwa hicho kitu. Mimi nakusamehe na sikuachi ukae mitaani zurure zurure mitaani. Kwa sababu nikiendelea kuzurura bado Arda, nitapata mtu anishawishi tena na pesa za juu na nitaamua nirudi kule kule nilipotoka kwa sababu sina ajira, sina kishule kupata kitega uchumi changu na familia yangu. So bora gari wao wakishamregesha ile returnees wampe shughuli ya kufanya kuliko kukaa idle mtaani tena. Na wanaogopa vijana, labda wanaona ni urongo ama nini huo msamaha, ama wanaona polisi ni kama katika njia ama serikali ni wanatumia njia hiyo, yani kuwachukua ili wawashike sasa wawafunge ama wafanye nini. Hiyo ni kweli, watu wanaona kama ile ndio kama mbinu ya kuwaregesha wao watie mikononi kwao. So serikali tu waamue weke wazi na wao tayari kushirikiana na wale vijana kwa mbinu yoyote. Kwa hali na mali, sio kwa kuambia tu nitawasia. Na pia njia nyingine pia ni kutumia ni kwenda kwa wale wazazi wao. Sisi tuko tayari kushirikiana na watoto wenu, kweli tutajua na watoto wabaya, lakini tuko tayari kufanya pamoja, mzazi kitoje ofisa wa polisi na mtoto, tukaeni chini round table to discuss na tusonge mbele kwa pamoja. Shukran sana Bwana Jamal. Shukran. Pia tunakushukuru wewe msikilizaji kwa kutegea kipindi hiki asubuhi hii ya leo ukiwa maeneo ya Lamu, Kilifi, Kwale, Mombasa na maeneo mengine. Tafadhali jisikie huru kupaza sauti yako katika mjadala huu kwa sababu tunafaa kusaidiana katika kupambana na habari za kupotosha ambazo zinatumiwa kushawishi vijana
kuunga mkono ajenda za makundi hayo. Tafadhali paza sauti yako katika mjadala huu kwa kututumia ujumbe mfupi au hata WhatsApp kupitia nambari 0732032739. Kumbuka unaweza kuwasiliana nasi pia kupitia mtandao wa kijamii ukitumia hashtagi Wajibika Salimika. Bwana Ali Salim kutoka kaunti ya Kilifi ataungana nasi muda usiokuwa mrefu ili aweze kujibu maswali yako punde mtangazaji wa zamu atakapofungua laini za simu za studio. Kwa sasa tupate mawaidha ya busara kutoka kwa mzee Salim. Wahenga walisema kuwa mashauri ya mtu siashike. Mtu siri husema na moyo wake. Hii ina maana kuwa tuwe waangalifu na kutafakari kabla kufanya uamuzi wa jambo lolote. Tusiwe wa kusikia na kufuata yale tunayosikia, bali kujiuliza faida au athari zake, kwani mengi husemwa lakini ya kutufaa huwa machache. Wajibika Salimika. Kufikia hapo ndio natamatisha awamu hii ya kwanza ya kipindi Wajibika Salimika. Unaweza kutupigia simu moja kwa moja studioni kupitia nambari za simu za hapa Radio Rahma ambazo ni 0721108666 au 0733396669. Kwa sasa nampisha Saif Mugais aendelee na awamu ya pili ya kipindi hiki Wajibika Salimika.